Nashama, wewe unasikiliza vizuri? Mimi hakuna demo ambaye anaongea kwangu. Hakuna demo anaye? Anayeleta mdomo kwangu. Umeanza uongo. Uwezi kukaa na mwenzako dakika 3 4 usidanganye chochote. Nikianza kusukuma. Nikianza kuweka show. Wa baba, mvua inanyesha. Afu inakatika tena afu inanyesha. Nataka kuchekesha leo unaona. Yaani mimi hakuna mwanamke ambaye yani anaweza. Acha uongo bwana. Ah, siko sawa bwana. Vipi? Lazima tuanze kudanganya. Acha nisikwambie ukweli. Hamna bwana, hakuna kitu kama hicho. Mwanamke gani wewe atakaa atakusikiliza wewe, acha atakaa atadata na wewe. Wao wanene. Kachanganyikiwa. Wewe mbamba. Chizi. Kwa ni mpenzo. Nani? Nani kwa? Kwa mbamba. Kuna mtu umekuja kumuulizia? Kwa mbamba yako. Huyo. Kwa nini jamani kama nakuja? Kunze. Sasa ndo maajabu ya dunia. Umo huyo mwanamke ameenda kuchekeshwa. Atacheka mpaka ningepokea tena simu yako mimi yetu. Na mkome kwa leo mwana gani? Si. Wapi tena wewe? Toka huko ngia tu. Ah. Shemeji. Nani shemeji yako koma wewe? Hivi wewe ndio wako? Hivi ndio wako ni mzima kweli wewe? Yaani sitaki kuamini shemeji. Kwani sio shemeji yangu? Mtu anasafiri masaa tayari. Wewe. Yaani tangu muda ule ndio sasa hivi ndio mmemaliza. Walai Mungu wangu, swika la nini? Swika nyo nini? Swika ni alinipania swika nifanyia nini kitu gani kwa Mungu? Toka muda ule unatoka saa hizi. Wi, swi matumwa. Eh, macho. Ii, sitaki kusikia. Wi, sitaki. Na si nitafute tena. Sitaki mimi. Ukala nini unye huyu? Eh? Eh, sasa wewe ndio unajifanya wewe sharukani. Masaa matatu aniambia shemeji umemnyoosha huko. Nayo matatu. Alafu this crazy. Kuna vitu unatumia afu unaweka siri, si ndio? Sisi wengine hapa mtaani tunaonekana kama tumechanganyikiwa, tunadhalauliwa. Tunadhalauliwa ni na vitoto vya 2000. Alafu wewe unajifanya kuna vitu vyako unavitumia afu useme, si ndio? Unatumia nini? Naomba na mimi nitumie. Masaa matatu kwa umri wako, ndugu yangu, uongo. Hayo masaa matatu. Ilikuwa ni kipindi cha kwanza. Mzunguko kwanza. Mzunguko wa kwanza. Naomba unachotumia na mimi nakiomba. Mimi siwezi kukaa mtaani hapa kuzalau zalau zio watu wakijinga jinga. Unachotumia na kiomba wewe? Oh, tuwe masharukani wawili. Eh. Kidogo nipate hata usharukani kaka kwenye katika mapenzi. Uko serious? Nipe unachotumia bwana. Uko serious vipi? Na miadi hapa na ndio na sasiria huko. Nitaka nishangae. Yaani kwa nguvu zako wewe za asili. Kuna product hizi hapo unazitumia. Hii hapa ni hii ni mtonga asilia imara. Hii sasa hii kazi zake. Tulia na sikurudishi. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajua zinapatikana. Boka kanunue mwenyewe nyingine. Hizi mimi naenda nazo kwa ajili ya sesa. Hii inanenepesha. Hii inakupa nguvu ya kumudu tendo. Hii inaponyesha. Hii inakupa nguvu nyingi. Hii inaimarisha na mishipa. Alafu hii kelele sinaelewa wewe vipi? Unafundisha nani? Yaani siku zote umefanya siri. Una roho mbaya wewe. Chizi, ndonga. Kumbuja tu usije ukaua. Mzizi mrefu. Acha niue. Kwani kuna kesi ya kumua mtu kwenye katika tendo? Hii mzizi mrefu. Hii sasa hivi. Hii ndio inakuza hii. Tonga mzizi mrefu. Alafu peji zao. Haya. Mtonga natural herbals. Alafu hadi kwenye Instagram wapo. Hata hujasema ni wa follow we baba. Hey. Sikurudishi, naenda kudini na sasa. Ukiua.